Mami! Wewe! Asma. Mami, unende... Wewe unanitumulia macho, nitoka, toka! Asma. Asma, sikia. Madirisha unakuja, yani jamani, mbona bila kunidharau hivyo, lakini basi niongea hata uombe badilisha. Asma, huyu nitakupa, unakimbia wapi? Ulitumwa uje hapa? Asma, nisikilize. Mimi kaniambia nataka kupungua kitambi tu, utaki watu wenyewe. Wewe si ulisema utaki kitambi? Kwa sasa nikaa nimeenda gym. Sasa trainer huyo hapa ndo akaniambia nitakuwa nakuja nyumbani tu tunafanyaje? Nafanya mazoezi, akaniambia mazoezi ya kuwa ili nikikaa chini niwe na mnyanyua mtu hivi. Umeona? Hivi madisho nifahamu mimi mtoto. Madisha mimi ni mjinga? Hapana. Mbona kunizalau hivi kabisa, unanitaki na mke eti kinafanyisha mazoezi ya kupungua? Hapa unabeba nini hapa? Ah, yani ndio shafanya mazoezi. Mimi hapa unaona mwili, au uko nibeba mimi hapo kapunga hicho kitambi chako na kupa mtu ambaye anata nyama. Ningeweza kukupa. Mimi hata sitamua mimi huyo. Najua. Dada naomba nyamaza, nitakupasua wewe usinielewe ule foka. Asma. Hebu niache na wewe pumbavu. Yaani mimi nilikuwa nataka nikubebe wewe. Hata mimi nilimwambia kwamba sinaweza kumbeba mke wangu. Akaniambia sasa wewe ukawa haupo, ukao uko mbali. Ndio ikabidi tulimwambie kama. Vitoto wapi? Ukina Maria mwako wapi? Ah, sasa wale wana. Sasa trainer namsikiliza mama na nasikiliza mama na maelekezo tu. Dada nimekwambia usinatie mdomo, nitakupiga huko kwa mama unaletea wewe. Asma, nisikilize nielewe. Nisha mimi nitaenda jela. Ah, mimi nishaiko kusaliti. Asma, mimi sikupendi. Umeniambia aje kwanza? Mimi nishaiko kusaliti. Ni huyo? Trainer. Yaani trainer mtu wa gym anayetaka mimi kitabu kitoke. Na najiamini kweli kama kweli trainer. Trainer, Sumona hata alipata mwili wake, Sumona njoo kuone mwili. Njoo. Kwa namani wa trainer usijifiche. Sumona, Sumona hata kamwili kake, Sumona kalivyo. Sumona, kadogodogo. Sumona. Ni trainer kweli. Unataka kutafuta watu wanene, wanene sasa trainer wako mwenyewe kafanya mazoezi tikapungua. Sipo hata utafuta mimi kidogo kipo kitabu kinapungua siku mbili. Aitwa. Sasa uko majificha nini, naona unaogopa nini kama ni trainer? Kwa maana ya kiukali hasa. Sasa kiukali lazima niulize. Ndio unambinya hivyo akinapungua. Mm. Ah. Wewe usisema unataka six pack. Basi mimi nashauri kitu kimoja sana. Tuendelee mazoezi na yeye asubuhi kwa sababu asubuhi najua utakuwa mimi naondoka. Ah, trainer. Eh, ndio ni trainer gani yule kakonda? Kamekonda sana. Nitakufia tena machini na kuna neno nini? Ah, kamepungua kwa sababu ya mazoezi. Mnyama baba. Basi au tupige mimi na yeye. Sasa kwa kwasha nifundishe. Eh, kai. Mwenye mwili tunaona niko pota. Sasa kuchukua kale kala nilika ulikuwa mbali tu. Ina trainer.